tairi. Ai. So ile kitu tunaomba kwamba watutolee watu wetu. Na kitu ya pili, huyu muhindi amechukua hii barabara kuwa ni yake. Ajali watu wengine hao wadogo. Kila anatunyanyasa kila wakati. Kwa hivyo leo tunataka tuone kwanza mwenye amekufa ndio tuchukue position tu. Na hiyo bado tumetu Anwa mutoko kore tato kusimya lakini bantu bafwili yani kujina kuitata. Anwa mutoko kore tato kusimya lakini bantu bafwili yani kujina kuitata. Tairi. Ai. Shamberere. Leo tumehuzunika maana tumepata ajali ya vijana wetu ambao wanajishughulisha na kazi ya bodaboda. Jambo ambalo limehuzunisha sisi kama wakaaji wa area hii ni ya kwamba hii accident ilifanyika mwendo wa saa 8. Kuanzia saa 8 hadi saa hizi ni saa 11. Kweli kampuni kama West Kenya, we are only 300 meters away from West Kenya. Lakini West Kenya hawajakuja na wako na department ya safety, wako na all departments. Tunasema tungependa sisi tunauliza maswali. Ambapo sisi mahali penye tuko saa hizi leo ni weekend. Tuna expect ya kwamba mbunge wetu, MCA wetu Bwana Tali watakuwa hapa. Lakini hakuna mbunge ambaye amejitokeza ama MCA. Hii ni jambo la kuhuzunisha, kupoteza maisha ya vijana wetu, watu watatu. Tungependa tukienda mbele. Mambo ya West Kenya waangaliwe kamilifu. Kwa sababu kitu ya kwanza kuna shida na congestion ya road. 500 meters from paka entrance ya gate ya West Kenya wameweka truck zao na miwa, so ina congest such that watu hawezi pita vizuri. Tunaomba ya kwamba kama unaweza tusaidia hii jambo lishughulikiwe mara moja, kwa sababu sisi tunasikia wenyeji wa area hii, tunasikia ule mtu amenunua hii kampuni anaitwa Rai ni mkubwa kushinda Mungu. Hiyo haiwezekani. Lazima hii maneno tushughulikie because hii area ni yetu. Na kupoteza vijana nzima. Sasa sisi tunaomba na sisi kuanzia leo kama mwata shughulikia, we are going to take matters in our own hands. Union ya wafanyikazi mpaka sasa ameanza kuwa wananchi ambao ni wakulima wenyewe. Sasa hawa viongozi wetu, gavana yuko wapi? Senator mwenye analia yuko wapi? Hao wabunge wetu, mheshimiwa Malulu uko wapi? Hata MCA wakienda pale wanafukuza ni kama si watu. Sisi kama wananchi wenye hawana uwezo tutaenda wapi? Hili ni kitu natangaza hadharani. Hivi karibuni kama serikali haitaingilia hili swala la kuangazia hii unyanyasaji wa West Kenya Company, si kama wananchi tutaenda kukaa na tutafanya maamuzi ya kwamba hatutaki West Kenya, hata afadhali mtu mwingine akuja afanye nini, aekeze katika sehemu yetu ya Chuka sector. Na hata ukienda pale, unajua hata juzi wanasema msongamano kwa Busia, lakini ukienda West Kenya hakuna mtu atazungumzia mambo ya msongamano kwa barabara. Huwezi pita pale West Kenya Chuka Company, yani mpaka upitia kando uende reserve ndio upite hiyo barabara. Na walitengeneza ya kwamba wako na yard yao ya kuweka zile malori, lakini utapata lori zimemaliza kila barabara. Hakuna mtu atazungumzia. Mwananchi akitaka kuzungumzia analetewa polisi. Mwananchi akitaka kuzungumzia anaambiwa ni siasa bure.
serikali kama hamtafanya kitu, sisi tutachukua uamuzi kama wananchi mkononi na mtasitulaumu. Tumekubali kupigania jamii yetu na tumekubali kusimama na jamii yetu na tutakufa na jamii yetu na mtasitulaumu.